bearing spiritual fruits. Kuna matunda ya kiroho. Kuna matunda ya kiroho. Sikiliza. Kuna aina za matunda. Ukiona mtu amenunua gari mpya, tunasema kwamba huyu mtu ana matunda. Oh my God. Ah, ndugu yetu Ben ana matunda. Hiyo ndio kujenga gari, kujenga nyumba. Huyu mwana nani? Ni afadhali mpya yeye. Wow. Ana matunda. Kila mtu kwenye maisha yake kila siku tu ana kitu, kuna kitu kipya anataka kwenye maisha yake, kuna kitu kipya. Mara hiki kwa promotion kadhari, eh? Afya, kuna kitu graduation hapa na pale, celebration, sherehe, kanyumba kamejenga, kuna kadhari, amepata hiki connection, amenua hii biashara mpya, kazi mpya. Tunasema huyu mtu ana matunda. Ana kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, ana hakuna kitu mbaya kama mtu hana matunda kwenye maisha. Kama huna matunda, watu wanakukimbia kwa sababu wewe unadai, watu hawakuhitaji wewe. Watu wanataka matunda yako. Akalia kabla kujua
Kuna watu leo wanalia kwamba Mungu wanima mtu wa bayangu kwa bayangu. Wewe kuishi kuna kusudi Mungu amekuachia kufanya. Kusudi ni kuzaa matunda. Kwa Korintho wa kwanza 9:16. Paulo anasemaje? Maana ijapokuwa nahubiri injili sina la kujisifia. Maana nimewekewa sharti kwamba lazima uhubiri injili. Tena ole wangu nisipohubiri injili. 1 Corinthians 9:16. Ole wangu nisipohubiri injili. Kumbe kuhubiri injili is a compulsory. Kuna maswali kwa wajua kusoma neno. Exam yote. Naambua choose number 8, number 10 au number 8. But question number 2 is a compulsory. Waenda rahisi ama ni ngumu? Wala unasoma na jeshi. Swali compulsory ni aidha itakutoa au itakuangusha. For the most compulsory question in 5 months. So in GDPR, sio option, sio choosing. Is a compulsory mission. So ukiona nimeenda kuhubiri, sio kutaka kwangu. Maandiko yanasema ole wangu nisipohubiri injili. Is a compulsory. Unapokaa kuanzia Januari, unaanzisha biashara zako, madili zako, biashara zako, unapoombewa, unaenda kwenye maombi ya prayer center, siki tendelea prayer center, kule wapi bora prayer center, kila mara prayer center, hizo ni nzuri. Lakini maandiko yanasema kwa hali ya ole wangu nisipohubiri injili. Kuna maombi kwa tunasaa ya kuhubiri injili. Injili sio mfungaji, injili sio pasta bado kama kusema pale niko kwa kuhubiri. Hiyo sio kazi yetu tu wenyewe. Kazi ya injili ni ya kila aliyeokoka yuko ndani ya Yesu Kristo. 2 Peter 3:9. Ikiwa Mungu apendi, maana apendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Au kuna sababu ya Mungu? Hapo nasema kwamba maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Wote wafikirie toba. Ndio maana Mungu anataka watu wote wahubiri injili. Wewe unakaa hapa. Kuna mtu yuko kwenye 6 kwa 6 anakufa juzi. Wewe unasababisha kufa. Mimi nakwambia, kuna mtu wa kwenu, ndugu yako, rafiki yako amefariki. Ni wewe unasababisha mtu kufa. Kwa sababu hujachukua hatua kwenda kumhubiria, kumlazimisha akakuchukia kile kijana apate anapata kusifu kama unasikia kama kusifu wengine hapa. Sasa Biblia inasema kwamba kuna furaha kwa mtu mmoja mwenye dhambi atubu. Hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubu. Hii ndio kitu kabisa imeshaweka pending. Hii ndio maana watu wahubiri injili saa hizi makanisa resipi ni nzuri, wakasahau the greatest mission. Ndio maana hii kanisa letu tunasisitiza kuinjilisti. Maana no matter how we receive miracle, no matter how we receive testimony, no matter how we are lifted, hata kama ni prophetic place kwa mafuta naenda leo nyingine kila siku, no matter how I heal cancer, I heal HIV, bila kuinjilisti, kuwatoa kwenye mauti, kuwatoa kwenye kuzimu, kuwatoa kwenye kuangamia, kuwafanya kupata maisha marefu. Na mtu ambaye shetani anafanya gereza anamkatika kuishi, ukimtoa ya gereza unamwongezea maisha marefu ya kuishi. Uwe na utumwa, utaabiki ili uzae. Binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu, taabika. Sasa profeta tena ukija unakuta mkataa, maandiko yanasema taabika. Anasema kwa pastare Wewe, bibi mimi nisema kwamba nenda kataabike.
Kitabu cha Mika mlango wa 8 mstari wa 10. Inasemaje? Uwe na utungu. Uwe na utungu. Nini ni utungu? Utaabike ili uzae. Utungu ni utungu. Ile wa mwanamke ile utungu. Koma uwe na utungu koma utaabike ili uzae. Bike ili uzae. Utaabike ili uzae. Hajasema ustarehe uzae. Ukataabike kwenda kwa mwanamke. Pokea ulizo wa watu, pokea ulizo na mchana. Sema kwa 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 kwa